kwamba msanii ana kitu kizuri. Oh, kigundua tu mtu kuna kitu kiko ndani ya mtu fulani, wanafuatilia yule mtu. Iwe ni makampuni ya watu wanaomjua Mungu, hata kama hawamjui Mungu, wanajua hii ni biashara tayari. Kwa sababu mimi kipaji changu ni ajira kwa watu. Mimi ninaposimama, ninapoleta watu ambao watu watagonga makaratasi, ni ajira tayari. Hata kama hajaokoka, hata kama hamjui Mungu, anaposimamia kazi yangu kugonga zile karatasi, yale makava, yale printi, ni ajira nimempa tayari. Ninaposimama labda nataka kufanya video, kuna watu watakuja, kampuni itakuja, ni ajira tayari. Mimi natoa pesa, lakini pia hata kampuni natoa pesa kwa watu watakaosimamia kufanya ile production. Kwa hiyo unakuta kwamba vitu hivyo vyote siwezi kuvifanya mimi kama jeni peke yangu. Ni lazima ipatikane kama kampuni au watu ambao wana vision ya kusimamia hivi vitu. Wanaona kabisa jeni ana kitu fulani, wacha tumshike jeni, tumkamate, tumpeleke mahali, tumbrand, tumtengeneze, tumpeleke mahali. Wote waliofanikiwa wana watu nyuma wamewashikilia. Lakini sisi upande wa gospel tumekuwa na changamoto kubwa sana. Sijajua ni kwa nini. Sijajua kwa nini wawekezaji hawajawekeza sana nguvu zao kwenye gospel. Na ninachofahamu mimi gospel, nyimbo za injili ni dawa. Hiyo ni kitu ambacho haipingiki wala hakuna mtu anaweza kabisha. Injili ni dawa. Kwa sababu mtu anaposikiliza nyimbo za injili, hata kama sio mtu anayemjua Mungu, lakini akisikiza nyimbo za injili zinamfariji, zinamjenga. Mtu anasikia kulia machozi, mtu anasikia kutoka mahali, anapelekwa mahali, nyimbo za injili. Lakini changamoto tulionayo sisi, hatuna wawekezaji kwenye hilo eneo. Sasa unakuta mtu anachoka na madini yake yametulia. Sio kwamba hawapo, wapo.